Baba T, sikiza. Kazi ni kubonga tu na macho ya tamaa. Mwenye najichocha sana yendo mwenye njaa. Tafuta nafasi, poteza masaa. Na kama kazi utake tama juu utakataa. Wenye tumebaki tunavuruga mita. Tuna roho safi kuliko watu wa da. Tukiva makochi bado watu watatujudge. Vana sisi ndo siku hizi watu wanava. Baba T, ah, okay. Wanaonekana wadai, sabu na wana za chai. Atuwezi bishano kwa right, tuwezi shikana matai. Tuli wachana skatai, sabu na vuta mangwai. Na nanachana sometimes, hanga nyelewa my life. Bashi likuangea Steve, siku ya New Year's Eve. Sezi kuchomia CV, niseme ulichomwa na mi. Nilikubai ya drinks, nuka kubali to live. Tuende mahali kwa free, natumakali na weed. Nimejipata na drip kwa mkono, nimekujaji osi. Kwani yako wapi doki? Eh. Baba T, Vana Sisi, like, share, subscribe. Yo, I do it for the love, yo.